muuzaji. Kosa hawa niga niga. Mbona kama mbali na biashara? Hamna mwanangu, si unajua mishemishe ndugu yangu tena. Eh. Niambie. Bwana na njaa. Karibu sana ndugu. Sasa? Eh. Chipsi unauzaji? Ah mwanangu hapa buku yellow kavu, mayai kama hivyo tena 2500. Si unajua tena. Ah. Kachumbari. Kachumbari mwanangu hapa tunatoa bure. Kachumbari bure. Ah. Basi nigei kachumbari sahani tatu. Ah. Yaani kachumbari naomba sahani tatu. Kachumbari si bure, naomba sahani tatu kachumbari. Yaani ukishanua chips ndio tunakupa na kachumbari. Kachumbari tunatoa bure. Eh, hey, mimi sasa nataka kachumbari sahani tatu. Hivi mwanangu umetumwa? Umetumwaje wakati mimi nina njaa? Oa, niekee basi mimi niondoke. Hivi ni bangi eh? Oa, sijauza tokea asubuhi. Hivi wewe una hivi oa. Wewe ufanye biashara wewe. Allah. Allah. Oh, wanga. Allah.